Yes, mambo vipi mtazamaji wa LavishHat TV. Leo tuko na wageni wawili ambao ni crew ya Saggy Marhymz. Ni crew ambao yafanya mziki wa dancehall, na wana kibao chao kipi ambao leo wamekuja kutambulisha kwenye LavishHat TV. Leo tutafanya mahojiano na wao. Saggy Marhymz la kajina la wasanii wa ridi mama dancehall. Labda nini mwafanya mziki na gani? Saggy Marhymz, ilo ni jina letu ambao tulijipea na mziki wenye tunafanya ni dancehall tunafanya. Na kwa nini mkaamua kufanya dancehall wakati Kenya ama Mombasa yaambiwa yaimba zikila nazi ama ni aina fulani ya bongo flavor hivi Mombasa? Mwadhani ni rahisi kupenya kwa dancehall Mombasa? Okay, kwa sisi yani tunaenda na season. Unajua mafanzi ndo kusema. Mafans kama wanataka mziki fulani, tunawapa. Kama pengine wanataka mziki wa mapenzi, tunawapa mapenzi. Wakitaka dancehall, tunawapa dancehall. Sasa ukiangalia msimu saizi, watu wanataka sana burudani. Saizi watu wanataka mapenzi sana, sababu watu saizi ni wakati wa corona, wako nyumbani sana, burudani ni labda bazi kweope na saini kipindi cha corona. Wadhani dance ya mziki wa dancehall utafanya vizuri kipindi cha kwa upande wako? Ya, kwa upande wangu, naweza sema kuwa dancehall inafanya vizuri kwa sababu sio mabaa peke yake yenye unataka burudani. Hata ukiwa nyumbani ile unaweza kukaa na ukasikia kuwa unajisikia mwenyewe upate burudani vile vile. Na nimependa chemistry yenu. Labda mlijua na vipi na nani alifuata mwenzake akasema acha tuende Saggy Marhymz? Kati yenu nani alifuata mwenzake? Nimesema kwamba sisi kwanza sio eti watu tunaokutana mtaani. We are brothers. Kabisa kwa mama mmoja baba mmoja ama brothers ki cousins. Cousins. So tumekuwa pamoja, tumelelewa pamoja, tumecheza pamoja mpaka tukaja na ile chemistry ya kuwa tunaweza tukafanya muziki kwa sababu tulikuwa tunapenda sana muziki shona. So tukakuwa na hiyo career na tukaona kwamba tukifanya kitu pamoja na kitu kizuri zaidi. Kwa hivyo nani alifuata mwenzake akasema tuende Saggy Marhymz? Kweli ni mimi ama ni? Saggy Marhymz yo bana. Hakuna mwenye alifuata mwenzake. Tulikama tu na hiyo idea dhari sote yani. Shaona. Na tukaanza kufanya kitu pamoja. Na kwa sana sana hizi band ama group za wasanii huwa zavunjika pesa ikianza kuingia. Ninyi mmejipanga vipi kwa swala kama hilo? Ni kweli kwa sababu ukiongea hivyo kwa sababu kuna groups nyingi sana sana ambazo kwa mfano kama huo ambazo zimefanya hivyo alafu mwisho wa siku zimepotea. Kwa hiyo kiukweli mimi sidhani kama kitu kama hicho kinaweza tokea kwa sababu tukiweka mbali na muziki sisi ni ndugu shona. So itakuwa vigumu sana. At least kama ingekuwa ni rafiki ushamuona mtaani, wewe bana tufanye hivi. Tukae pamoja tufanye muziki pamoja, hapo ndo nasema ni rahisi sana kwa group kufungika, lakini we are brothers yani shona. So mimi sifikiri kama ni kitu ambacho kinaweza fanyika, sijui, lakini kwa sababu unajua pisikia ni mapacha na wako pamoja sasa hivi. Of course. Sasa nyinyi mna mipango gani pesa ikianza kuingia? Najua lazima hizi kuvuta nikuvute zitaanza hivi. Okay, hiyo ni sawa. Ukiangalia piskuya kama unavyosema ni mapacha na walikuja wakakosana wakavunja na group zao. Lakini kwa sisi kama sisi Saggy Marhymz sioni ki happen bana. Mimi labda nikwambie kitu kimoja bro. Wajua kitu cha kwanza kutengeneza jina huwa ni kitu kigumu sana. Kwa mfano sasa mimi niamue kwamba najitoa kwenye Saggy Marhymz, itakuwa tena mimi sio Saggy Marhymz. Na naangalia ile level ya lile jina limefika wapi. Itabidi nianze mimi kama Richard. Nitakuwa nimerudi tena chini kama kipukizi. So nijinue tena mpaka nifike ile level ya Saggy Marhymz. Kwa hivyo ukisema ukitoka kwa Saggy Marhymz wewe itakuwa si Saggy Marhymz tena. Itakuwa si Saggy Marhymz. Na wakati Sisumila na Escobar walikuwa wote ni Sisumila. Lakini jina likawa ni Sisumila. Kwa hivyo ukitoka kwa Saggy Marhymz nini ndio atakuwa jina Saggy Marhymz ile itakuwa lako? Nitakuwa nafanya solo sasa. Kwa hivyo jina lilikuja na nani Saggy Marhymz? Okay, jina mwenye jina ndo atabaki nalo ama ni vipi? Kwanza Saggy Marhymz hapo, hiyo Saggy Marhymz hizo spelling zenzi kwa hapo ni majina yetu sote wawili. Kwa hivyo huyu ni Rich Hustler. Huyu ni Rich Hustler. Na wewe? Mimi ni Raking Braino.
Lakini ukitizama katika mtazamo wako utapata hiyo Raking Braino na Rich Hustler haingiliani kabisa na Saggy Marhymz. Yeah. Lakini majinetu wa vitambulisho. Oh, ndio anatoka hapo. Kama mimi George Gambo Mwagambo. Huyu ni Amani sana. Sioni bado kama anaendana au okay, sawa. Kama mmesema mtu alikosana, najua labda kuna binadamu ambao wakosani, lakini labda kukosana kurekebishana kazi iendelee. Alafu kuna ile ambao wakosana alafu hamwezi vumiliana sana, ni kila mmoja ashike zake. Yeah. Na YouTube channel yenu nani yu manage? Okay, YouTube channel yetu tulifungua sote pamoja kama Saggy Marhymz, lakini ukiangalia namba yenye ilitumika ni yangu. Mm. Lakini bado hiyo namba tuna share sote pamoja. Mjenje mjanja eh. Mmoza kuongea sana juu wewe ndio umechukua YouTube. Kwa hivyo alafu jina huyo sema kama mkikosana jina lita kwa lake kuonyesha utabaki nalo, YouTube utabaki nayo wewe pia. Sasa wewe ngoja ngoja kitu kimoja. Hata akibaki nalo YouTube abaki nayo, jina abaki nalo. Lakini still atakuwa anafanya kama yeye atakuwa anafanya solo. Itakuwa si Saggy Marhymz tena. Itakuwa sio Saggy Marhymz tena. Itakuwa ni yeye kama. Lakini numbers atakuwa nazo. Lakini haitakuwa supported kama Saggy Marhymz. Kwa sababu watu wanajua Saggy Marhymz ni watu wawili. Na yeye atakuwa yafanya yeye. Mbali na muziki ni kitu gani ambacho mweza enjoy mkifanya? Okay, mbali na muziki sisi pia ni mafans wa mpira. Sana sana tunashabikia. So hata kama hatuko kwenye music bado tuna relax, tunaangalia mambo mengine kama hizo pia. Kwa hivyo wewe unashabikia mpira? Yeah, mimi nashabikia mpira. Na Rich Hustler. Hivyo. Yes, sisi sana. Na wasanii gani labda wamewa inspire nyinyi? Labda kila mmoja nadhani anaweza kuwa na msanii wake mwenye amemu inspire. Kwanza na Rich Hustler labda ni msanii gani? Hapa kwa Kenya ama Kenya, Mombasa? Tuanze na hapa Mombasa. Hapa Mombasa. Ah, hapa Mombasa wapo wengi. Wapo wengi, lakini kwa haraka haraka naweza mtajia kama nani? Kama Otile Brown. Kama unavyosema ni wengi sana. Sasa nikitaja wote sio maliza. Lakini kijana wetu mwa sauti na yule mmoja tabali fanya naye kazi. Okay, kama mimi ninapenda sana kufanya kazi na Otile Brown, Masauti, Calligraph, wote hawa nini wasanii ambao natamani sana kufanya nao kazi. Tuwafahamu kama wasanii ama msanii ni kioo cha jamii. Na apart from being kioo cha jamii, msanii, mwadhani msanii role gani nyingine kwenye jamii iweza play? Apart kwa kioo, msanii ni kioo cha jamii. Naweza kumbia kuwa msanii kama unavyosema ni kioo cha jamii. Hivyo hivyo msanii pia anaweza fanya mambo makubwa sana kwa jamii, yani kuiendeleza. Mambo makubwa gani sasa? Okay. Kama tunavyojua kuwa msanii anaweza leta watu pamoja, muziki wake anaweza andika muziki na mtu akisikiza hivi hata kama watu wamekosana, lakini bado wakaletwa pamoja na wakasameana. Hiyo pia ni kazi ya msanii mmoja wapo ambao anaweza saidia jamii pia. Yeah. Na tuje kwa Rich Hustler. Yeah. Wadhani ama ni kitu gani wachukia kwa muziki? Akusaidie labda mwenzako. Kuna kitu ambacho wasipendi sana. Kwa mfano umeingia studio alafu yani mimi kitu ambacho nachukia ni vile nimeingia studio na record ngoma alafu yani napenda kurekodi ngoma kama kuna watu. Kama kuna watu. Ndani ya studio. Kama kuna watu. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho nachukia kwenye muziki. Nachukia kama hawapo. Na kitu ambacho nachukia kwenye muziki bro, naweza kumwambia okay, ni vitu vingi lakini siwezi vitaja vyote. Lakini moja wapo ya vitu ambavyo nachukia kwenye muziki nilikuwa nafanya muziki kwa mfano kama studio hivyo, nafanya muziki alafu kuna tukio watu yani hawako makini, pengine wanafanya vitu ambavyo haviendani na muziki, ama pengine nimekosea, instead ya kuwa anirekebisha anambia basi bro hapa na hapa unafaa kufanya hivi, yeye baadaye anacheka pengine ama anafanya vitu ambavyo havifanani, yani kwa nachukia sana.
na muziki kwenu umefikia kwa biashara ama pia wadhani muziki una pesa kama venye wasanii wanaona wanaendesha magari makubwa makubwa ama labda wana fake? Yeah, muziki unalipa bro. Muziki unalipa. Kwa mtazamo wangu mimi naona muziki unalipa sana kwa sababu kama ingekuwa muziki haulipi basi sidhani kama watu wangeingia tu kwenye muziki vipi rahisi rahisi. Kwa hivyo Saggy Marhymz ameanza kuongeza pesa ya muziki. Ah no. Hatuwezi kusema hivyo. Mwasema kama muziki kwenu ni biashara. Naam. Kwa hivyo pesa imeanza kuingia. Ah uongo. Kama kitu ni biashara basi si pesa lazima kuna faida fulani yaingia. Eh lakini ona bado mwa invest. Kwanza mimi naona muziki unatengeneza jina mwana. Sabu, utatengeneza vipi pesa wakati jina ujatengeneza? Lakini jina nili jena pesa? Tengeneza jina, watu wajue jina. Alafu pesa ndo inakuja enye. Kwa sahi, mime... Ni pesa ina jina. Wana bro mkwambi kitu kimoja. Wana kazi yote. Ama ata tunachukulia mfano ya kulima. Kulima lazima anze kupanda kwanza. Alafu ndo avune, auze ndo apate pesa. Kasa mziki pia ni hivyo hivyo. Hawezi pata pesa kabla ni hauja itengeneza. Lakini sahi mziki si kama zamani, labda ungoje nyimbo hit uende shows. Sahi mziki watu wanapata pesa kupitia njia nyingi, kuna skizatron, kuna streams, kuna ma YouTube, iTunes. Lakini ukingoja shows, wasanii wa zamani ilikuwa kuna mambo na streams ndio wanasema paka mziki upande unini wanachukua mfano huo, lakini sahi pesa ingia kwa njia nyingi. Yeah, sasa tuchukule mfano wa YouTube. Unajua YouTube paka kuna kiwango fulani cha subscribers, watching hours, kama vile views, paka ufikishe kwanza ndo anze kunini kupata kitu ndani ya YouTube. Na maboomplay hizi, iTunes, Spotify. Yes, unaona hizo bado paka ufikishe kiwango fulani. Hizo zina paka ufikishe. Labda ni venye mmoja ifuatilia, lakini hiyo haina paka ufikishe. Hiyo hata mimi mtu mmoja nikiangalia hiyo ni pesa bado. Na nimeona channel yenu ya YouTube ina wimbo mmoja. Sijui mipango yenu ni gani, tutarajie EP labda album? Sababu hiyo ndo nimeona wasanii wengi sasa hivi wana hiyo mtindo wa kuachilia album na EPs. Sijui mipango yenu ni gani? Yeah, mipango yetu kwa sasa tunaandaa vitu vizuri baada ya kuwa tutakuwa tunaweka YouTube ndo mafans wetu waangalie na wazidi kuenjoy pia. So album bado hatujapanga album. Hatujafikiria kupanga album kwa sasa. Sababu unajua unaweza panga album alafu baadaye ishie tu hivi hivi. Itakuwa hiyo ni hasara kubwa sana. So tunapanga vitu ambavyo tukiviachilia tunemani yani vita boom. Saggy Marhymz kama group ama banda ambayo inatoka Mombasa. Na mwadhani ni sababu gani muziki wa Mombasa haujafikia ile kiwango cha mbali tofauti na Nairobi na Kenya? Na Mombasa na Nairobi ni nchi moja, lakini Nairobi muziki wao uko juu kushinda hata Mombasa. Ni kama wasanii mwadhani sababu gani? Okay, ni sawa unavyosema, na mimi naweza kukuambia kuwa muziki wa Nairobi wanasema uko juu sana, na ukiangalia ni kweli muziki wa Nairobi uko juu kwa sababu okay, kuna vile kujipush. Muziki kwa juu wewe mwenyewe kama wewe msanii unafaa kujipush. Ndio muziki wako utoke, usikike. Lakini kama utakuwa umetoa kwa mfano umetoa ngoma alafu umetulia umerelax, nafikiri yani utakuwa juu vipi? Hauwezi kuwa juu. Mimi naweza sema pengine kuna kitu ambacho kinachangia pia. Unajua bro, waza toka mahali. Tuseme kama kule Nairobi sasa. Kuna tuseme kuna zile yani kuna class fulani ambayo imezidi chama. Kwa mfano yani nikupe mfano tu, umeenda Arusheni sasa. Kuna wale ambao wamekaa huko nyuma wamekaa. Alafu kuna wale kuna mahali pale kunapikwa pale jikoni chama. So kuna unaambiwa uende pale ukajipakulie. Ukajipakulie mwenyewe ama ukae kule kuletewa. Sure. So mtu ambaye ana yani ana ile hamu sana na ile chakula ataenda pale jikoni akajipakulie mwenyewe size yake mwenyewe. Hata kitu ambacho naweza sema Nairobi kule yani kumepanda kwa kiasi fulani. Na unaona sana wasanii wengi wanaenda kule kwa sababu
wanaendelea kuangalia zile tuseme ni zile quality flani ambazo ziko kule ambazo zitawainua ambazo zitawainua kama wao. Kwa hivyo mtazamo wako ni wasanii wa Mombasa wamelala na mtazamo wako ni production ya Mombasa iko chini na Nairobi quality yao iko juu. Okay, kwa upande mwingine naweza sema pia wasanii wa Mombasa wengi wao wanalala sana. Hawajitumi. Unajua ukijituma ni ndio utafikia mahali. Sawa. So ukiangalia wa Nairobi wanajituma sana. Ndio maana hata huko Mombasa wale wenye wanatamani kujituma pia wanakimbilia kule. Hivyo hivyo pia ukizingatia production ya Mombasa sometimes pia sijui niseme ni kitu gani ambayo inafanya paka inakuwa chini. Lakini do kuna watu ambao huku Mombasa wanafanya vizuri sana, maproducer wanafanya vizuri sana, lakini sipi pia kama ni kupush ama ni vipi ambao inafanya paka production gani ya Mombasa iko chini ya video ama audio. Okay, naweza kuambia si wote ambao wanafanya vizuri video na wanafanya vizuri audio. Sawa, wako ambao video zao utapata ziko low quality sound. Lakini ukienda kule kuna vitu vizuri, tuseme kama kina enga kule majitsenga nafanya vitu vizuri vizuri. So sijui kama ni kujituma ama ni vipi. Siri wako nao hao wenyewe. Wao hujui. Sisi zungumzia sana. Ah, so na governor wetu Mombasa hapa amekuwa na taratibu za kusaidia wasanii. Na wako ambao wamefanikiwa kupata msaada wao na wako ambao bado, lakini wengi wanasema governor juu amekuwa kibagua wasanii. Kuna baadhi tu ni kama ni wasanii wake wasaidiao. Vipi kimtazamo wenu, ni governor juu wabagua ama ni vile wengine hawajafikiwa ama kazi zao labda zija mpendezesha governor? Kwa mtazamo wangu naweza sema kuwa labda hajasikia kazi zao wale wenye hawaja kwa sign pale kwa governor Joe. Manake kipindi ya kusign si mpaka asikie aone. Maana mimi tuseme dhari, kwa mfano mimi nachukua watu na sign watu, sisi ndo mahali kwenye sijui kama yupo mtu lazima usikie. Sasa ni sisi wasanii wenyewe ndio tujionyeshe, tufanye kazi nzuri zimfikie ndo aone kama naweza nichukua ama hizo nichukua. Yaani kifanya kazi mbaya hizo nichukua, kwa sababu anachukua mtu ambaye anajua anatengeneza kitu cha maana. Kwa hivyo kama kuna ubaguzi sijui, siwezi zungumzia sana pia, lakini mimi naona fanya kazi yako nzuri, ikimfikia anaweza kuchukua tu. Na kwa mashabiki zenu labda watarajie nini baada ya wimbo wenu ambao mmetoa hivi majuzi? Kuna project mpya ambao itatoka, kwa mashabiki watarajie kitu kikubwa sana ambacho kinakuja. Na watawapata vipi kwa social handles zenu, Facebook, Twitter, YouTube? Mashabiki mimi naambia wakiingia pale YouTube kuna search Saggy Marhymz watapata kazi zetu. Wakiingia Facebook wakisearch Saggy Marhymz watatupata. Kwa social media zote wakiingia wakisearch Saggy Marhymz watatupata tu. Kwa rahisi sana. Yeah, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hayo ndo huo ndo ulikuwa muda wetu na Saggy Marhymz. Naona umewasikia maswali ambayo ulikuwa nayo, labda ulikuwa unatamani kuyasikia kutoka kwao, wameyajibu. Kama huja subscribe, usisahau subscribe, like, comment na share. Till next time.